Injinia Harris Saini ajitokeza kifua mbele kudai kwamba usajili umekamilika kwa 100% kuanza kutambulishwa rasmi. Wakati uongozi wa klabu ya Africans ukijiandaa kumuongezea mkataba kiungo mshambuliaji wake Pacome Zouzoua, umetangaza kukamilisha na kufunga usajili wake msimu huu, na sasa wanasubiri kuwatangaza rasmi wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya klabu hiyo. Rais wa klabu hiyo Hersi Saidi amesema jana kwa tayari wameshamaliza usajili na sasa imebakia vitu vichache tu, ikiwemo idara ya habari kuweka utaratibu ili waanze kuweka hadharani kila kitu. Tupo makini, kazi kubwa tumeshaifanya, tumehakikisha tunafanya usajili na karibuni 99% kazi imeshakamilika. Hivi sasa tumeachia tu idara ya habari kutengeneza njia nzuri ya kutambulisha wachezaji wote tuliowasajili, alisema Hersi Saidi. Alisema pia katika usajili wao wamejikita tu kwenye maeneo ambayo wameona yana mapungufu na si vinginevyo. Swala la usajili huu ndio wakati wake na ni muhimu sana kuliko wakati mwingine wote. Ni kipindi cha kutuliza akili ili kupata wachezaji wazuri. Sisi Yanga kuna maeneo ambayo tumelazimika kuyaboresha kwenye kikosi chetu ili kuweka bora zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambiwa na Yanga wawe tayari kuanzia tarehe 1 Julai tutaanza kuelezea au kutoa taarifa za usajili za wachezaji wetu wapya, wale watakaoongezewa mikataba na tutakaoacha, alisema Hersi. Wachezaji wanaohusishwa kutoa kwenye klabu hiyo ni wakongomani watatu: beki wa kushoto Chandra Kiboka kutoka FC Lupopo, kiungo mkabaji Agi Basiala wa klabu ya Mineima Union na winga Emmanuel Labota anayechezea Singida Black Stars. Mchezaji mwingine anayetajwa ni Chakamso Okechuku wa beki wa kati kutoka klabu ya Inyimba. Na wakati huo huo, klabu hiyo imesema ipo kwenye mazungumzo ya kumuongezea mkataba wake kiungo mshambuliaji Pacome, raia wa Ivory Coast, ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akihusishwa kutumikia klabu ya FAR Rabat ya Morocco na Kaizer Chiefs Afrika Kusini. Lakini pia hata hapa katikati Al Ahly pia imeonyesha nia ya kumtaka na kuweka dau nono mezani. Ingawa Pacome na mkataba mwaka mmoja zaidi, wamekuwa kukaa naye ili wampe mkataba mwingine ili kuhakikishia anasalia kwa muda mrefu ndani ya timu hiyo kutokana na huduma bora ambayo anayetoa na inawaridhisha mabosi wa klabu hiyo. Nini mwana kwa kila macho umekisikia? Mimi sina ziada, naomba unike comment kupitia kwa sound kwa YouTube ya Swahili. Mimi nikutakie siku njema mpaka tumekutana kama huu, bye bye.